بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo biidhnillahi alkarim almannan tutaianza risala yetu mpya hii ambayo inazungumzia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na suala zima la namna ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Risala hii kwa jina inaitwa al-arba'una fi sifati salah. Hadithi ya 40 kuhusu namna ya swala. Al-arba'un, hadithi ya 40 fi sifati salah, kuhusu sifa ya swala aliyosali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amekusanya hadithi hizi na ameziandaa al-Sheikh ad-Doktor Abu Yahya Rashid Muallim Mahmud al-Shafi'i as-Somali as-Salafi hafidhahullahu ta'ala. Alipatiliza risala hii kuipitia ni al-Sheikh Suleiman al-Aini hafidhahullahu ta'ala. Na risala hii tumeiweka kwenye muda huu baada ya kutangulia rasail nyingi zenye kuzungumzia as-sala kwa upande wa sifa yake, ili iwe kama ni ushahidi wa kile ambacho kimetangulia katika kuizungumzia sifa ya swala ya Mtume. Kama mtakuwa hamjasahau, risala zilizotangulia zenye kuzungumzia sifa ya swala zilikuwa si zenye kuwekwa dalili, ni maelezo ya ahlul ilmi walioyatoa kupitia na kutokea kwenye dalili. Kwa ni mujarradi wa maelezo tu ambayo yametolewa kwenye dalail ashawahid. Kwa baada ya kupita risala hizo, tumeona sasa tulete ule ushahidi wa maelezo wanachuoni walivyozungumza swala, kwani wao wametoa wapi maelezo yale? Je, ni katika vinywa vyao tu na rai zao, au ni maneno yaliyotoka katika mishkatu nubuwa, katika masadir ya sheria yetu tukufu? Ndio madhumuni ya kuweka risala hii. Kama vile kiufupi tunaweka dalili kwa yale yaliyotangulia katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyosoma katika risala za nyuma. Kwa unaweza ukaitumia hii kutolea dalili maelezo yale, na kwa kiasi kikubwa sana Sheikh amejitahidi kuweka zile ahadithi ambazo zimekusanya namna ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sehemu kubwa sana. Ameenda na hilo mpaka huko mbele akaelezea mambo mengine ambayo ni katika mukammilat al-ahadith, vitu vyenye kukamilisha hadithi za sifa ya swala ya Mtume na vinginevyo. Almuhim, tunakazia na kutolea ushahidi maelezo ya risala zilizopita. Mwanzo kabisa mtunzi ameweka
sifatu salah, akaleta ahadithi hapo na mengineyo mbele kama tutakavyoyaona, na chini yake baadhi ya sehemu ameweka taaliqat Sheikh mwenyewe kwa ajili ya ufafanuzi wa baadhi ya maneno. Kwa insha Allah tutajitahidi kuyasoma ili lengo la kuwekwa kwake hizi taaliki lifikiwe, sababu lengo za kuwekwa ni kuweza kufafanua baadhi ya maneno yaliyotumika ndani ya hadithi. Kwa itakuwa sio vyema wala sio busara kuyaacha. Yaqulu al-muallif hafidhahu Allah ta'ala, sifatu salati, sifa ya swala, namna ya kuswali. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, anna rajulan dakhala almasjida fasalla, hakika mtu mmoja aliingia msikitini akaswali. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi nahiyati almasjid, na hali ya kuwa mtume swalla na salamu ziwe juu yake yuko katika pembe ya msikiti. Fi nahiyati almasjid, na hali ya kuwa mtume yupo katika pembe ya msikiti. Fajaa fasallama alayhi, akaja yule mtu baada ya kuswali akamsalimia yeye mtume. Kaja baada ya swala yake hadi kwa mtume akamsalimia. Nini kilitokea baada ya salamu yake? Kabla hatujaendelea, Abu Huraira ndiyo nani ambaye ndiye mpokezi wa hii hadithi? Jina lake ni nani Abu Huraira? Ni nani? Naam, Abdurrahman bin Sakhari ad-Dawsi al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa maswahaba hawa waliotajwa katika hizi ahadith tutawazungumza kwa ufupi sana ili tuwajue. Tunaanza na huyu Abu Huraira, lakini mudhibiti, kwa sababu tukimkuta tena Abu Huraira nitawauliza swali baada ya maelezo haya. Kwa kila sahaba ambaye tutamzungumza kwa ufupi, tukimkuta tena nitauliza swali, wala sisemi nani atajibu na kuchagua tu fulani jibu. Maana wengine ukisema nani atajibu, niweze kamaliza kitabu hajawahi kujibu. Sitakuwa na kuchagua wewe hapo jibu, hasa vijana na watoto wadogo. Kwa unatakiwa udhibiti Abu Huraira jina lake Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi al-Yamani. Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi al-Yamani. Al-Imam adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami an-Nubala anasema ukhtulifa fi ismihi ala aqwalin jamma, pamepatikana khilafu kuhusu jina lake huyu sahaba huyu juu ya kauli nyingi sana. Kisha akasema arjahuha, yenye nguvu zaidi katika hizo kauli, Abdurrahman ibn Sakhrin, hiyo ndio yenye nguvu, sio kwa maana yenye uhakika 100%. Abu Huraira jina lake lina khilafu kubwa kwa wanawachuoni, jina lake hasa ni lipi, lakini kauli yenye nguvu Abdurrahman ibn Sakhri. Waqila, na panasemwa, kisha akaleta majina mingi pale al-Imamu Dhahabi yanayosemwa kumuhusu Abu Huraira, akayataja mengi, kisha akasema al-Imamu Dhahabi wakadha fi ismi abihi aqwalu, na vile vile kuhusu jina la baba yake kuna kauli nyingi. Huyo Sakhari huyo pia kuna kauli nyingi kumhusu yeye. Abu Huraira amefariki Madina mwaka wa 85,
Amefariki mwaka wa 85 katika mji wa Madina, na hali ya kuwa umri wake ni miaka 78. Amefariki mwaka gani? Mwaka 85 Hijiria kwa tarehe za Kiislamu, ndani ya mji wa Madina, na hali ya kuwa umri wake ni miaka 78 akafariki. Huwa imamu almukthirina fi riwaya. Ye Abu Huraira ni katika maimamu au ye ni kiongozi wa wale masahaba wote waliosimulia hadithi. Ye anawaongoza kwa kusimulia hadithi nyingi. Masahaba wamepokea kwa mtume hadithi nyingi sana, na wametofautiana kwenye kusimulia. Kuna ambao wamesimulia sana, kuna wengine wamesimulia kidogo, wengine huwasikii kwenye kusimulia zaidi ya hadithi moja. Haina maana kwamba wao hawakuhifadhi hadithi wala maneno ya mtume. Kuna tofauti ya kwamba mtu kasikia sana na kasimulia sana. Sio kila aliyesikia sana alisimulia sana, sawa? Lakini katika wale waliosimulia maneno ya mtume kwa wingi, Abu Huraira anaongoza. Unaweza kujiuliza, sasa yeye na Abubakar, yeye alikaa muda mfupi na mtume. Abubakar tokea Maka. Hatupo huko. Inawezekana Abubakar kasikia mengi kushinda Abu Huraira, lakini Abu Huraira kasimulia sana kushinda Abubakar. Umeona tofauti lipi? Unaweza kuishi na mtu ukaona mengi kwake, lakini usiseme isipokuwa madogo tu, na mwingine akaishi naye huyo uleishi naye wewe muda mdogo, yale aliyoona yote akayasimulia. Kwa ikaonekana wewe umeishi naye muda mrefu, lakini mbona umesema kidogo? Huyo ameishi naye muda mfupi, lakini amesema mengi. Haina maana huyo aliishi naye muda mrefu basi hana mengi kumhusu huyu. Ameamua kusimulia kidogo, lakini ana mengi kumshinda huyu, ila huyu amesimulia mengi kumshinda yeye. Inawezekana ndivyo alivyo Abu Huraira. Abu Huraira ameishi na mtume miaka mitatu tu. Miaka mitatu tu mtume akafariki, lakini alivyosimulia amewashinda wote. Haina maana kahifadhi zaidi kumshinda Abubakar, kumshinda Umar, hali ya kuwa wao wametoka naye toka Maka mpaka kufa kwake zaidi ya miaka 13 kwenye utume wameishi naye. Na kama wengine maswahiba zake kabla hajawa mtume, kina Abubakar, wameona mengi, wamesikia mengi, lakini hawakusimulia mengi. Katika waliosimulia Abu Huraira anaongoza, sawa? Komenta taja maswahaba wanaoongoza kusimulia, baadhi yao ambao wamekithirisha sana, wewe wadhibiti pamoja na kiwango cha hadithi zao. Wa mwanzo Abu Huraira amethimulia Abu Huraira hadithi 5374. Hadithi za Abu Huraira alizozisimulia kutoka kwa mtume ni hadithi 5374. Animfuatia yeye kwa kusimulia zaidi Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar maarufu anaitwa Ibn Umar. Unaweza kusema Ibn Umar au Abdullah ibn Umar. Yeye amesimulia hadithi 2630. Amesimulia ahadith 2630. Kuna gepu kubwa hapo, kutokea 5000 mpaka 2000, ni parefu sana, lakini yeye ndo mtu wa pili kwa kusimulia sana. Sahaba watatu aliyesimulia sana ni Anas ibn Malik. Anas ibn Malik amesimulia hadithi 2286. Anas ibn Malik amesimulia hadithi
286 masimulizi yake. Sahaba wa 4 ambaye ni mwanamke sasa, Aisha ummul mu'minin. Aisha ummul mu'minin, yeye ni mtu wa 4 katika wale waliosimulia sana. Amesimulia hadithi 2210. Hadithi aliyosimulia Aisha radhiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin 2210. Anifuatia yeye ni Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas maarufu anaitwa Ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ametoa masimulizi ya hadithi 1660. Ni gepo kubwa kutoka 2000 yeye amekuja kwenye 1660. Kisha akamfuatia sahaba mwingine anaitwa Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah, huyu Jabiri Allah amridhie na baba yake, amesimulia ahadith 1540. Jabir ibn Abdullah amesimulia hadithi 1540. Kisha wa mwisho katika hao ni Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri amesimulia ahadith 1170. Kutoka 1500 za Jabir yeye amekuja kwa 1100. Ni gepo kubwa, 1170. Hawa ndo almukthiruna fi riwayati al-athar, waliokithirisha kwenye kusimulia athar. Haina maana wamehifadhi sana kushinda wengine, bali wao wamekithirisha kusimulia kuwashinda wengine. Wametoa zaidi mafunzo ya mtume kwa wingi kuliko maswahaba wengine. Kwa daraja zao ni hao wangapi hao? 7 wa mwanzo. Abu Huraira amesimulia hadithi ngapi? 5374. Wa pili Abdullah ibn Umar kasimulia ngapi? 2630. Anayefuata Anas ibn Malik kasimulia hadithi ngapi? 2286. Anemfuatia Aisha ummul mu'minin, mwanamke mmoja tu katika orodha hii kasimulia hadithi ngapi? 2210. Anemfuata Abdullah ibn Abbas, yana ngapi? 1660. Anemfuata Jabir ibn Abdullah, hadithi ngapi? 1540. Wa mwisho kati yao Abu Sa'id al-Khudri, yana ngapi? 1170. Ndio pale al-Imamu al-Hafidh as-Suyuti katika alfia yake Alfiyatul Hadith au inaitwa Nadhmu ad-Durar fi ilmi al-athar, akaeka ubeti mzuri pale. Ukihifadhi huu tayari umehifadhi hawa. Anasema wal mukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairata yalihi ibn Umar. Ubeti mmoja, wal mukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairata yalihi ibn Umar, waliokithirisha katika masimulizi ya hadithi Abu Huraira anamuandamia ibn Umar. Wa Anas wal bahru kal Khudri, na vile vile Anas na al-Bahr Abdullah ibn Abbas kal Khudri, kama vile Abu Sa'id al-Khudri naye amesimulia sana. Wa Jabir, na vile vile Jabir wa zawjatun nabii, na mke wa mtume ambaye ni nani? Aisha.
والمكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر وأنس والبحر كالخدري وجابر وزوجة النبي. Beti mbili tayari umeshahifadhi wote hao. Nani ashahifadhi hizo beti nimpe zawadi? Walmukthiruna hamna. Haya, tawaandikia hapo baoni baadaye, sababu kila tukianza darasa ubeti na usikiliza kimaliza kitabu kila mmoja ashauhifadhi. Walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairata yalihi ibn Umar wa Anas wal bahru kal khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabiy. Ushawamaliza wote hao, kilichobaki ni kuhifadhi zile idadi za hadithi zao basi, ndio elimu sasa hivi. Sifatu salah, namna ya swala ya mtume. Abu Huraira anasimulia anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, dakhala almasjida, aliingia msikitini, fasalla, akaswali. Yule mtu ilikuwa ni swala, sio swala ya jamaa, kaingia tu mwenyewe na swali. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi nahiyati almasjid, na hali ya kuwa mtume swala na salamu ziwe juu yake yupo katika pembe ya msikiti, amekaa pembeni msikitini na maswahaba wengine wapo karibu na yeye. Fajaa, akaja yule mtu, fasallama alayhi, akamsalimia yeye mtume. Baada ya kumaliza kuswali akaja kwa mtume akamsalimia. Faqala la, mtume akasema kumwambia yeye, faqala lahu, akamwambia yeye mtume, irji' fasalli, rudi ukaswali. Fa innaka lam tusalli, kwani hakika yako hujaswali. Irji' fasalli, rudi ukaswali, nenda ukaswali tena. Fa innaka, kwani hakika yako wewe, lam tusalli, hujaswali bado. Faraja'a fasalla, akarudi yule mtu akaswali tena. Faraja'a, akarudi. Fasalla, akaswali kwa mara ya pili hiyo. Thumma sallama, kisha akamsalimia mtume. Thumma sallama, kisha akamsalimia mtume. Faqala, mtume akasema, wa alaik, na juu yako salamu. Wa alaik manake na juu ya, ay wa alaika salam, na juu yako salamu. Irji' fasalli, rudi ukaswali. Fa innaka lam tusalli, hakika yako hujaswali. Mara ya ngapi hiyo? Mara ya pili anamrejesha, nenda ukaswali tena, hakika yako wewe hujaswali, kwa maana aende akaswali mara ya tatu. Qala fi thalitha, akasema kwa mara ya tatu, alienda ule mtu akaswali, akarudi tena, akamwambia mara ya tatu, rudi ukaswali. Qala fi thalitha, akasema kwa mara ya tatu, fa'alimni, nijulishe mimi ewe mjumbe wa Allah. Fa'alimni, nijulishe mimi, ay fa'allimni, nifundishe mimi ewe mjumbe wa Allah. Ameenda mara ya kwanza, kaambwa rudi, bado hujaswali. Mara ya pili, bado hujaswali. Mara ya tatu, bado hujaswali. Akasema hapana, fa'alimni, nijulishe mimi hiyo swala, kwa maana fa'allimni, nifunze mimi, sijui. Qala, mtume akasema kumwambia yule bwana, anamfundisha swala sasa. Na hapa ndio mahalu shahidi tunapochukua swala ya mtume. Idha qumta ila swala, pindi utakaposimama kwa ajili ya swala. Idha qumta ila salati, pindi utakaposimama kwa ajili ya swala. Fa asbighil wudu, eneza kwa ukamilifu udhu. Fa asbighil wudu, eneza kwa ukamilifu udhu. Chukua udhu kwa ukamilifu wake kama ulivyofunzwa katika sheria. Fa asbighil wudu'a, eneza kwa ukamilifu udhu. Thumma istaqbilil qibla, kisha elekea kibula. Thumma istaqbilil qiblata, kisha elekea kibla. Fakabbir, lete takbira. Itakuwa takbira gani? Takbiratu
al-ihram, waqra bima tayassara ma'aka min al-Qur'ani, waqra, nasoma wewe, bima tayassara ma'aka, kile kilichowepesika pamoja na wewe, bima tayassara ma'aka, kile kilichowepesika pamoja na wewe, min al-Qur'ani, katika Qur'ani. Soma ambacho kwako wewe ni chepesi kwenye Qur'ani, umekihifadhi, unaweza kusoma kwa uzuri bila makosa, soma hicho. Thumma rka', kisha rukuu, hatta tatma'inna raki'a, mpaka utulizane hali ya kuwa ni mwenye kurukuu. Thumma rka', kisha rukuu, baada ya kusoma rukuu, hatta tatma'inna raki'a, mpaka utulizane hali ya kuwa ni mwenye kurukuu. Thumma rfa' ra'sak, kisha nyanyua kichwa chako. Thumma rfa' ra'sak, kisha nyanyua kichwa chako. Hatta ta'tadila qa'ima, mpaka ulingane sawa hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Hatta ta'tadila, mpaka ulingane sawa, kwa maana ukae sawa sawa. Qa'iman, hali ya kuwa ni mwenye kusimama, usimame sawa sawa kwenye itidali hapo. Thumma sujud, kisha sujudu. Hatta tatma'inna jalisa, mpaka utulizane hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Hatta tatma'inna sajida, mpaka utulizane hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Usujudu, utulie kwenye sijida yako. Thumma rfa', kisha nyanyuka, kwa maana inua kichwa chako. Hatta tastawiya wa tatma'inna jalisa, mpaka uwe sawa sawa na utulizane hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Thumma rfa', kisha inuka hapo kwenye sijida ya mwanzo hiyo. Hatta tastawiya, mpaka uwe sawa sawa, watatma'inna, na utulizane, jalisan, hali ya kuwa ni mwenye kukaa kikao baina ya sijida mbili, tulia hapo. Thumma sujud, kisha sujudu kwa mara ya pili. Hatta tatma'inna sajida, mpaka utulizane hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Thumma rfa', kisha inua kichwa chako, toka hapo kwenye sijida ya pili. Hatta tastawiya qa'ima, mpaka uwe sawa sawa hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Unaanza rakaa ya pili sasa, umesimama sawa sawa, umemfundisha rakaa moja yote. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hayo katika swala yako yote. Thumma fa'al dhalika, kisha fanya hayo niliyokuelekeza, fi salatika kulliha, kwenye swala yako yote. Kamfundisha rakaa moja, kisha akamwambia haya mafunzo endelea nayo kwenye swala yote, kwa maana kwenye rakaa zote fanya mfano wa hivi nilivyokufundisha. Sawa? Hadithi hii wanawachuoni wanaita maarufu kwa jina la almusiu fi salatihi. Wanawachuoni ukiwa wameandika katika hadithi ya almusiu fi salati, wanakusudia hadithi hii, au almusiu salatahu, yule bwana aliyekosea swala yake. Maarufu kwa wanachuoni hadithi hii, hadithu almusi fi salati, hadithi ya mtu aliyekosea swala yake. Ukirudi katika sifatu salati ya Sheikh al-Albani, katumia sana hili neno, kama fi hadith almusi fi salati. Kwa washajua wanaofuatilia hadithi ni hadithi gani inayokusudiwa, ni hii hapa. Sasa huyu bwana ameingia msikitini akakosea kwenye swala yake, Mtume akamrejesha mara tatu. Mara ya tatu akamfuata Mtume, nifundishe, sijui zaidi ya hapa. Mtume akampa mafunzo haya kuanzia kisimamo hadi kumaliza sijida ya pili na kuanza rakaa mpya. Kisha akaambia mafunzo hayo peleka kwenye swala yako yote, kwenye rakaa zako zote za swala. Na huyu bwana aliyekosea wanawachuoni wanamtaja jina kwa sababu kuna riwaya zimemtaja, ila hapa hakutajwa. Sahaba huyo anaitwa Khalladu
ibn Rafi'. Huyo aliingia msikitini akaswali akakosea, akarejeshwa tena akakosea, mara ya pili akakosea, hadi ya tatu. Anaitwa Khalladu ibn Rafi', ndio jina lake. Nitayauliza hayo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Minhaj, ambayo ni sharhi ya sahihi Muslim ibn Hajjaj, anasema wa fihi dalilun ala wujubi at-tuma'aninati fi ar-ruku'i was-sujudi wal-julusi baina as-sajdatayn. Na ndani ya hadithi hii kuna dalili juu ya uwajibu wa kutulizana ndani ya rukuu na sijida na kikao baina ya sijida mbili. Kuna uwajibu wa kutulizana kwenye sijida yake mwenye kuswali, kwenye rukuu yake na kwenye kikao baina ya sijida mbili, lazima atulizane, ni wajibu. Kisha akasema Imam Nawawi, wa hadha madhhabuna, na haya ndio madhehebu yetu. Yepi hayo? Huo uwajibu wa kutulizana kwenye swala, hayo ndio madhehebu yetu. Wa madhhabul jumhur, na ndiyo madhehebu ya wengi katika wanawachuoni, jumhur ahlul ilmi, wale wanaofuatwa katika madhhabu. Walam yujibha Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa hajawajibisha huko kutulizana. Wa taifatun yasira, na kundi la wanawachuoni kidogo, wao wanaona kutulizana sio katika wajibu ndani ya swala. Al-Imam an-Nawawi anasema wa hadha al-hadithu hujjatun alayhi, na hadithi hii ni hoja dhidi yao, kwa maana hii ni raddi kwao. Walaysa anhu jawabun sahih, na haina jawabu sahihi hadithi hii kutoka kwao. Kwa hadithi hii tunachofunzwa kikubwa sana, at-tuma'aninatu fi salah, kutulizana ndani ya swala. Yule bwana aliyekuja akarejeshwa mara tatu kuirudia swala yake, alikuwa hatulizani katika arkanu swala, hana utulivu, anaswali swala ya mtu mwenye spidi, swala za mwendo kasi, lakini mwenyewe anaona hivi ndivyo anavyoswaliwa swala. Kamsalimia Mtume, rudi ukaswali. Mara ya pili, rudi. Ya tatu akasema nifundishe, akafundishwa namna hii. Na ukiangalia hii hadithi, kila nukta anayofundisha Mtume huyu bwana anambia, kisha utulizane hali yako umesimama, kisha utulizane hali yako umerukuu, kisha utulizane hali yako umeitidali, kisha utulizane hali yako umesujudu. Kutulizana analikariri kila hatua, kwa sababu ndicho alichokikosea huyu bwana. Swala yake haikuwa na utulivu. Kwa wanawachuoni kupitia hadithi hii wakaainisha katika nguzo za swala at-tumaanina, utulivu. Swala isiyokuwa na utulivu haisihi, kama vile ambavyo Mtume aliikataa swala ya Khallad kwamba haiwezi kusihi, rudi ukaswali, fa innaka lam tusalli. Kwa nini? Hakuna utulivu. Swala yoyote ambayo haina utulivu haisihi, kwa sababu utakuwa imevunja nguzo miongoni mwa nguzo za as-salah. Ana Amr ibn Ata'in rahimahullah, kutoka kwa Amri ibn Ata, Allah amrehemu, huwa tabi'iyu jalilun, yeye ni tabi'i mtukufu, min tullabi sahaba, ni katika wanafunzi wa masahaba hao. Amr ibn Ata si sahaba, ni katika wanafunzi wa masahaba, yani walokuja baada ya Mtume kuondoka, matabiina hao. Amr ibn Ata rahimahullah, Allah mrehemu, annahu kana jalisan, hakika yake yeye Amri alikuwa ni mwenye kukaa, ma'a nafarin min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kikundi katika masahaba wa Mtume, swala na salamu ziwe juu yake. Nafar ni kikundi, ay jama'atun minan nas min 3 ila 10, ni kikundi cha watu kuanzia watu 3 mpaka 10. Waqila ila 7, na panasemwa mpaka kufikia watu 7, 3 mpaka 7 au 3 hadi 10, ndio inaitwa nafar. Nimetumika kwenye Qur'ani ile neno katika aya gani? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum
minal jinni, kikundi katika majini. Nafarun imetumika wapi pengine kuhusu hao majini? Wapi? Suratul Ahkaf Allah anasemaje? Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran, sio? Falamma hadaruhu qalu ansitu. Nafaru kikundi, kwa jama'atun minan nas, kikundi cha watu, min 3 ila 10 au min 3 ila 7. Sasa Amr ibn Ata anasema kwamba yeye alikuwa amekaa pamoja na kikundi katika maswahaba wa Mtume. Fadhakarna salatan nabii, tukaitaja sisi swala ya Mtume, yani yeye na maswahaba. Anasimulia fadhakarna, tukaitaja sisi salatan nabii, swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mazungumzo yao wakafikia kuitaja swala ya Mtume, wakawa wanasimuliana swala ya Mtume alikuwa kiswali hivi, kila mmoja anachangia. Faqala Abu Humaid as-Sa'idi, akasema Abu Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba. Sasa akasema sahaba mmoja anaitwa Abu Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu, kunia hiyo tunampa nani? Ayubu yako hiyo, Abu Humaid sahaba huyo. Faqala Abu Humaid as-Sa'idi, akasema sahaba Abu Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu, jina lake huyu katajwa kwa kunia, jina lake ni Abdurrahman ibn Sa'di. Jina lake ni Abdurrahman ibn Sa'di. Tumesema sahaba, tuelezea kwa ufupi Abdurrahman ibn Sa'di. Pia panasema jina lake Al-Mundhir ibn Sa'di, ima Abdurrahman au Al-Mundhir ibn Sa'di. Kunia yake Abu Humaid as-Sa'idi min Bani Sa'ida, kabila lake, kwa kanasibishwa as-Sa'idi al-Ansari al-Madani al-Khazraji, ndio kabila lake, min Bani Sa'ida min al-Khazraj. Abu Humaid Abdurrahman au Al-Mundhir ibn Sa'di, naye ni mmoja katika fuqaha us-sahaba, wale wanawachuoni wa fiqhi katika maswahaba. Mmoja alikuwa ni huyu Abu Humaid as-Sa'idi Abdurrahman ibn Sa'di. Amefariki mwaka wa 60, amefariki mwaka wa 60 mwishoni mwa khilafa ya Muawiya, mwisho wa khilafa ya Muawiya. Pia panasemwa kabla yake, kabla ya khilafa ya Muawiya, mwaka wa 60 amefariki. Nani huyo? Abu Humaid as-Sa'idi al-Ansari al-Madani al-Khazraji radiyallahu ta'ala anhu. Sasa anasema faqala Abu Humaid as-Sa'idi radiyallahu anhu, akasema sahaba Abu Humaid as-Sa'idi Allah mridhie, ana kuntu ahfadhakum li salati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ana kuntu, mimi nilikuwa, ahfadhakum li salati rasulillah, ni mwenye kuhifadhi zaidi kwenye swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaambia wenzake alokaa nao maswahaba na baadhi ya tabi'un, anaambia mimi nilikuwa ni mwenye kuhifadhi zaidi kwenye swala ya Mtume, nilikuwa nikifuatilia na kuhifadhi sana namna Mtume anavyoswali na maneno yake ya swala. Anasimulia sasa, kama una vipi Mtume akiswali, anasema raaituhu idha kabbar, nilimuona yeye Mtume pindi anapoleta takbira ya swala, ja'ala yadai, anaifanya mikono yake hidhaa mankibai, usawa wa mabega yake. Hidhaa kwa maana hadhwa au nahwa mankibai. Ja'ala yadai, anaifanya mikono yake hidhaa mankibai, usawa wa mabega yake mawili, anyanyua mikono hadi usawa wa mabega. Wa idha raka'a, na pindi anaporukuu, amkana yadaihi min rukubataihi, anaimakinisha mikono yake kwenye magoti yake. Wa idha raka'a,
na nilimuona mimi mtume pinde anaporukuu, amkana yadai, anaimakinisha. Kumakinisha ni kuweka vizuri sawa sawa, anaimakinisha mikono yake mirrukubatai, kwenye magoti yake. Thumma hasara dhahrahu, kisha anainamisha mgongo wake. Thumma hasara dhahrahu, kisha anainamisha mgongo wake. Fa idha rafa'a ra'sahu, na pindi anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu hiyo. Sasa fa idha rafa'a ra'sahu, na pindi anaponyanyua kichwa chake. Istawa, analingana sawa. Istawa, analingana sawa, ni katika kusimama kwenye kuitadili pale. Hatta yauda kullu faqarin makanahu, mpaka virudi au kirudi kila kiungo sehemu yake. Faqar ni vile vijimfupa vya uti wa mgongo. Faqar vile vimfupa vya uti wa mgongo, vile cheni ile ya uti wa mgongo, sawa. Kiwepesi unasema mifupa, lakini ukusudiwa ile vile vipingili vya uti wa mgongo, ndo faqar. Hatta yauda kullu faqarin makanahu, mpaka kirudi kila kiungo sehemu yake. Anasimama sawa kwenye itidali, kila kitu kinarudi sehemu yake. Fa idha sajada, na pindi anaposujudu. Wadaa yadai, anaweka mikono yake. Ghaira muftarishin, hali ya kuwa si mwenye kuitandika juu ya ardhi. Ghaira muftarishin, hali ya kuwa si mwenye kuitandika juu ya ardhi. Anaposujudu hapo sasa anaweka mikono yake. Ghaira muftarishin, hali ya kuwa si mwenye kuitandika juu ya ardhi, haitandiki mikono juu ya ardhi wakati amesujudu. Wala qabidhihima, wala mwenye kuibana hiyo mikono miwili, haibani akaambatanishe na mbavu zake. Haitandiki juu ya ardhi kama anavyotandika wanyama wakali, wala haibani hiyo mikono kuibana na mbavu zake, anaitanua kuiepusha na mbavu. Wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihi alqibla, na anaelekeza ncha za vidole vya miguu yake miwili kibula. Wastaqbala, na alikuwa mtume anaelekeza bi atrafi asabi'i rijlaihi, ncha za vidole vya miguu yake. Alqiblata, anaelekeza upande wa kibla. Fa idha jalas, basi pindi anapokaa. Fi rak'ataini, kwenye rakaa mbili, kwa kwenye rakaa ya pili. Fi rak'ataini, kwenye rakaa ya pili, kwa maana itakuwa tashahudi ya mwanzo. Fa idha jalas, na pindi anapokaa. Fi rak'ataini, kwenye rakaa ya pili, tahiyatu ya mwanzo. Jalasa ala rijlihi al-yusra, anakaa juu ya mguu wake wa kushoto. Wa nasaba al-yumna, na anausimamisha mguu wa kulia. Wa kushoto anaukalia, wa kulia anausimamisha pembeni. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhirah, na pindi anapokaa kwenye rakaa ya mwisho, tashahudi ya pili hiyo sasa. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhirah, na pindi anapokaa mtume kwenye rakaa ya mwisho. Qaddama rijlahu al-yusra, anautanguliza mbele mguu wake wa kushoto. Wa nasaba al-ukhra, na anausimamisha mwingine utakuwa ni wa kulia, huo sasa anausimamisha. Qaddama rijlahu al-yusra, anautanguliza mbele mguu wake wa kushoto. Wa nasaba al-ukhra, na anausimamisha mwingine ambao ni wa kulia. Wa qa'ada ala maq'adatihi, na anakaa juu ya makalio yake. Hakalii mguu, anakalia makalio yake, tofauti na tashahudi ya mwanzo. Maneno haya yanasimulia nani? Abu Humaidi As-Sa'idi Abdurrahman ibn Sa'd Al-Khazraji, namna ya swala ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa chini kaika taaliki Sheikh, rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imamu al-Bukhari kwa namba hiyo hapo. Kisha akasema haswara dhaharahu. Nini maana ya haswara dhaharahu?
manake thannahu fi istiwa'in min ghairi taqwisin. Thannahu, aliunyosha huo mgongo, fi istiwa'in, katika kuwa sawa sawa, au kwenye kuwa sawa sawa. Alinyoosha mgongo kwenye kuwa sawa sawa ili usipinde, min ghairi taqwisin, basi na kupinda mgongo huo, kuweka ile namna ya upinde au muonekano kama vile wa mwezi mchanga, umepinda mgongo katikati umekuja juu, ndo taqwis. Alikuwa anaonyoosha hali ya kuwa sawa basi na kupinda mgongo wake. Kisha akasema neno faqari, maneno yatumika kwenye hadithi haya. Faqari maana yake nini? Khirzu dhahr, vipingili vya mgongo, sawa, ule uti wa mgongo, ile cheni yake, vile vifupa ambavyo vimeshikana vinaunda uti wa mgongo. Khirzu dhahr ni vile vipingili au vifupa vya mgongo kwenye uti wa mgongo. Ghaira muftarishin maana yake nini? Wadi'an dhira'aihi 'ala al-ardh, mwenye kuweka dhiraa zake juu ya ardhi. Sasa yeye kwa mtume ghaira muftarishin, si mwenye kuweka mikono yake juu ya ardhi, haitandiki mikono yake kama anavyotandika wanyama wakali wakilala, haikuwa hivyo. Wala qabidhihima, nini maana yake? Ay dhammuhuma ilayhi, hakuwa ni mwenye kuibana hiyo mikono miwili kwake yeye, kuibana na mbavu. Anasema laftatun, kama vile angalizo. Hakadha kanat majalisuhum, hivi ndivyo vilivyokuwa vikao vyao. Sisi tumeona hili tukio nalisimulia nani? Amr ibn Ata ambaye ni tabi. Anasema kwamba yeye alikuwa baadhi na maswahaba katika kuzungumza kwao wakawa wanahitaja namna ya swala ya mtume, ndio stori zao. Ghafla Abu Humaidi akaanza kusimulia yeye alivyoipokea na kuiona swala ya mtume. Sasa mtunzi anasema, Abu Yahya anasema angalizo, hivi ndivyo vilivyokuwa vikao vyao hao wema waliotangulia. Yatadhakaruna liilm, wanajikumbushia au wanakumbushana elimu. Yatadhakaruna liilma, wanakumbushana elimu, wanaifanyia mudhakara, wanaizungumza swala ya mtume na mambo mengine ya khairi. Ndio vikao vyao vilivyokuwa. Ala khilafi ma alayhi kathirun min majalis al-akhyar, kinyume na yalivyokuwa mambo mengi katika vikao vya watu bora. Fi hadha zaman, kwenye zama hizi, kinyume na vikao vya wengi katika wanaoitwa kuwa ni wabora kwenye zama hizi, vikao vyao haviko hivi. Milinshighali bilqili wa qal, kutokana na kujishughulisha na pamesemwa na amesema, yani story, umbea, ufitinishaji, ubuyu kwa lugha za sasa. Qili wa qal, pamesemwa, amesema, yule alisema hivi. Ndio siku hizi vikao vinaenda hivyo, tofauti na vikao vya as-salaf walikuwa yatadhakaruna liilm, wao wanakumbushana elimu. Fa in lam taslam majalisuhum mimma harrama Allahu azza wa jalla, ijapokuwa havikusalimika vikao vyao watu wa siku hizi kutokana na yale ambayo Allah ameharamisha. Wao walikuwa wanakumbushana ilmu, sisi tunazungumza umbea na ufitinishaji na uongo na kuwasema watu, kuwasengenya. Tofauti baina ya vikao viwili hivi. Anarudi juu anasema, ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, qalat, Allah amridhia Aisha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah, sala na salamu ziwe juu yake, yastaftihu salata bitakbir, anaifungua swala kwa kuleta takbira. Takbira gani hiyo? Takbiratul ihram. Alikuwa mtume anaifungua swala bitakbiri, kwa kuleta takbira. Wal qiraati, na anaifungua swala kwa kisomo bi alhamdulillah, kwa kisomo cha alhamdulillah. Wal qiraat, na anaifungua swala kwa kisomo
bilhamdulillah cha alhamdulillah. Akianza kusoma tu wao walikuwa wanasikia alhamdulillah, mtume anasoma suratul Fatiha. Swala ni ifungua kwa takbiratul ihram, lakini kisomo ambacho kinaanza kusikika ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndivyo walikuwa wakisikia maswahaba. Wakana idha raka, na alikuwa mtume pindi anaporukuu. Wakana, na alikuwa mtume idha raka, pindi anaporukuu, lam yushkhis ra'sahu, hakiinui juu kichwa chake. Lam yushkhis ra'sahu, hakiinui juu kichwa chake, yani kikaepukana na mgongo wake, kwa kichwa kwa juu mgongo uko chini, hafanyi hivyo. Walam yusawibuhu, wala hakiinamishi chini ikawa kichwa kimeingia chini mgongo uko juu, hawi hivyo. Walam yusawibuhu, na wala hakiinamishi chini. Walakin baina dhalik, lakini baina ya hayo mawili, baina ya kuinua na baina ya kuinamisha, anakiweka usawa wa mgongo wake. Wakana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku', na alikuwa mtume pindi anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu. Wakana, na alikuwa idha rafa'a ra'sahu, pindi anaponyanyua kichwa chake min ar-ruku', kutoka katika kurukuu, lam yasjud, hasujudu, hatta yastawi qaima, mpaka alingane sawa hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Anapotoka kwenye rukuu kufika kwenye i'tidal, hainamishi mgongo wake kwa ajili ya kusujudu, hatta yastawi qaima, mpaka alingane sawa hali ya kuwa ni mwenye kusimama, asimame sawa sawa pale kwenye i'tidal. Wakana idha rafa'a ra'sahu min as-sajida, na alikuwa mtume pindi anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye kusujudu sijida ya mwanzo, lam yasjud, hasujudu kwenda sijida ya pili, hatta yastawi jalisa, mpaka alingane sawa hali ya kuwa ni mwenye kukaa, akae sawa sawa pale kikao baina ya sijida mbili, ndio aende sijida ya pili. Wakana yaqul, na alikuwa anasema, yaqulu hapa kwa maana yaqra'u. Wakana yaqul ay wakana yaqra'u, na alikuwa anasoma fi kulli rak'ataini, katika kila rakaa ya pili, at-tahiyyata, anayesoma tahiyya tashahudi. Wakana yaqul, na alikuwa anasema, kusema hapa ina maana ya kusoma. Wakana yaqra'u, na alikuwa anasoma mtume fi kulli rak'ataini, ndani ya kila rakaa mbili, kwenye kila rakaa mbili, at-tahiyyata, yani at-tashahhuda, anayesoma tashahhud. Wakana yafrishu rijlahu al-yusra, na alikuwa anautandika mguu wake wa kushoto. Wayansibu rijlahu al-yumna, na anausimamisha mguu wake wa kulia. Wakana yafrishu, na alikuwa anautandika mtume rijlahu al-yusra, mguu wake wa kushoto. Wayansibu rijlahu al-yumna, na anausimamisha mguu wake wa kulia. Wakana yanha, na alikuwa mtume anakataza. Wakana yanha, na alikuwa mtume anakataza an uqubati shaitan, kuhusu kikao cha shetani. An uqubati shaitan, kuhusu kikao cha shetani. Mtume alikuwa anakataza hicho kikao, msikae kikao cha shetani ndani ya swala. Wayanha, na anakataza an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi, kutandika mtu dhiraa zake mbili. Iftirasha as-sab'i, kama kutandika kwa wanyama wakali. Wayanha, na alikuwa mtume anakataza an yaftarisha ar-rajul, mtu kutandika dhira'aihi, dhiraa zake mbili, wakati amesujudu asitandike dhiraa mbili. Iftirasha as-sab'i, kama kutandika kwa wanyama wakali. Wale wanyama wakali kama simba, chui, inapaka, hao mbwa, wanapolala ona miguu yao ya mbele au mikono yao wanavyoitandika juu ya ardhi. Sasa mtume alikuwa
anakataza watu wasitandike mikono yao wanaposujudu kama kutandika kwa wanyama wakali. Wa kana yakhtimu salata bitaslim, na alikuwa anaihitimisha swala kwa kutoa salamu. Wa kana yakhtimu salata, na alikuwa anaihitimisha kwa maana anaimaliza swala bitaslim, kwa kutoa salamu. Nani anasimulia haya? Aisha radhiyallahu ta'ala anha.